Kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omari Mohamed Kigua, mbunge wa jimbo la Kilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilishakamilisha mfumo ambao unahifadhi taarifa zote za vituo kuanzia ngazi ya zahanati hadi taifa. Mfumo huu utasaidia kufuata taarifa za kijiografia, yani geocoordinate za vituo vyote nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa tupo kwenye hatua ya kuingiza vituo vyote kwenye mfumo huu ili kufanyia majaribio na pia kutizama gharama za usafirishaji dawa kupitia mfumo huu wa ndege maalum, yani drone, ukilinganisha na usafirishaji kwa njia ya magari, ili maamuzi sahihi yafanyike katika kutekeleza wazo hili zuri la Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Kigua. Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya kwa maelezo mazuri tu kwamba ndege hizi kuwa na rubani ni ndege muhimu kwa ajili ya kutoa huduma za kiafya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hali ambayo Watanzania tumepata ya mvua za El Nino, ni dhahiri kwamba utaratibu huu ni mzuri na unatija kwa serikali. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, mko tayari kuharakisha kwamba mfumo huu wa kupeleka dawa vijijini unaharakishwa? Asante sana. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, tuko tayari na kweli kwa wakati kama huu njia hiyo ni mkombozi hasa ndani ya wilaya bila kuzungumzia kwa maana ya kutoka taifani kwenda kwenye wilaya, lakini ndani mle kwenye wilaya, kutoka ndani ya wilaya kwenda kwenye vituo utaokoa sana, lakini tutaendelea kuharakisha tuone tutafika mahali gani, lakini nisikuahidi kwamba kwa kipindi gani, lakini tunaendelea kwa sababu coordinate ni muhimu ili kuongoza lile jambo na network.